further ado, in 3, 2, 1, give it up for baby. Give it up for my baby. She's moodless because I provoked her. Malemi, tunaonyesha kitu moja moja. Wacha nianze na kuonyesha tumbo. Ako na mkono cute. Who do you guess? Guys, ladies and gentlemen, give it up for Princess Kerubo. Is that kiss you, dema nakwanga mali safi? Bisi nakwanga mali safi? Ebu simama kidogo. Simama hapa, nacheka ukaa hapa juu. Ukaje? Niko poa. Mbona sionekani? Ebu nikusongea tukae wawili ndio tuonekane wote. Ati mimi ni mfupi? Mimi nani mfupi? Aya guys. Now guys, y'all have been having a lot of questions. Bring your questions up. Ulizeni hizo maswali. Give it up for your girl, Princess Kerubo. Sasa, poa. How's been the experience? Good.